tungependa kuwaeleza dunia na kenya kwa jumla wa kenya kwa jumla ya kwamba sisi kama voters wa nairobi hatuko pamoja na ile kisarakasi imetendeka ctl kwa njia ya mtandao tungependa kueleza nchi ya kenya ya kwamba nairobi County, ni capital city ya kenya na inaongoswa na gavana wa nairobi ambaye alichaguliwa na wananchi tungependa kumwambia rahis wetu wa kenya ya kwamba kila mkenya amesoma katiba na katiba ilibadilishwa kwa njia ya lugha mingi sana na kila mkenya anajua na kuna katiba kipengele moja inaitwa 187 inaeleza mzuri vile Transfire county na sisi tumesoma tunajua vile county inakuwa kutoka kwa county kuenda national mm. na tunajua ni sababu gani msituletee mm. ukora ya kutudanganya kuchukua mwanajeshi kwa kambi kukuja kuanza vipindi zenu kuangaisha mwenye tulichagua hiyo sisi kama wananchi tumesema tumekataa were actually out of order when they decided to use technology to misbehave and use it in a way that does not support what we call due processes. And as such, we have come out to condemn the act of using digitization in a way that does not support processes, processes that show that there is accountability that hatthereis transparency and such kind of processes which can hinder the real removal of a person of the nature of agovernor kuna makesi mingi hapa kotini na ec ambayo mamp zaidi ya hamsini wako hapa ec hakuna mtu anaongelea venye mamp watakuwa recall na watoke kwa kiti wanaongelea mambo ya governance governor. so tuna challenges kwa hii bbi ambayo hii mjadala inaongelewa wacha pia tukuwe nalu yenye tunaweza mca tunaweza mp na tuache, tuache kuangalia tu magavana hata the current saa hii tumekuwa katika hii vita covid pesa imepotea more than 40 billion Atujone mp mmoja akikuja kurecall the president Indio. na hiyo si scandal ya kwanza hii regime ya uru ndio regime imepoteza pesa mingi si sindio on nchi mp yoyote akurecall huyu president wetu na ndio maana tunasema is so a governor ambaye amechaguliwa na kura zaidi ya 1 million. Anakuwa recalled within one 1 but kwa hizo siti zingine hatuoni